communities. Tasnia ya wanahabari nchini inaomboleza baada ya kupoteza wanahabari wawili usiku wa kuamkia leo. Mwanaspoti wa siku nyingi Sean Cardovillis alipatikana nje ya chumba chake mtaa wa Westlands akiwa amefariki dunia. Alikuwa mwanahabari katika kituo cha habari cha Capital FM pamoja naye Kibwana Onguso ambaye pia amefariki hii leo. Alikuwa mtayarishaji wa vipindi maarufu nchini kama vile Tausi, Kisulisuli, Tahamaki na Papa Shirandula. Ode Francis na taarifa kamili. Huzuni umetanda katika safu ya spoti na tasnia ya wanahabari kwa jumla baada ya kuamkia habari za kifo cha mwanaspoti Sean Cardovillis na Kibwana Onguso ambaye alikuwa mtayarishaji wa vipindi katika mashirika KBC na Royal Media Services kabla ya kuanza kujitegemea. Sean Cardovillis ameaga dunia hii leo baada ya kupatikana nje ya chumba chake mtaa wa kifahari wa Westlands hapa Nairobi. Cardovillis alikuwa mdhibiti wa vipindi Nation FM. So that's it for the show this week. Our thanks once again to Boldev Chaga and Jose Sardinia. Na mtangazaji wa michezo NTV. Very good morning to you. A big weekend of sports. First of all, footballer Zamalek of Egypt arrive in the country today. Na baadaye mtangazaji katika redio ya Capital FM. Kwa mujibu wa polisi na mashahidi, mwili wa Cardovillis uligunduliwa na mfanyikazi wa usafi kwenye ngazi inayoelekea chumbani kwake, ghorofa ya 4 katika barabara ya Raptor ambako aliishi peke yake. Cardovillis alipokea tuzo nyingi kwenye kazi yake bora, ikiwa ni pamoja na tuzo ya BBC Africa ya redio mwaka 2007 na tuzo ya mwanahabari bora wa Afrika mwaka 2007 ya CNN MultiChoice. Katika mtandao wa Twitter, Rais William Ruto ametuma risala zake za rambirambi huku akimtaja Sean kwa mwanahabari aliyejitolea kufanya kazi. Just before I get into radio, so then I'm going to cycling. Started at my first day at KTN was on the 15th of September 96. Wakati huo huo mtayarishaji maarufu wa vipindi vya televisheni Kibwana Onguso pia ameaga dunia. Waliozaliwa miaka ya 90 walibahatika kufurahia baadhi ya vipindi vya kusisimua ambavyo viliwahi kupamba anga. Ubunifu wa Kibwana ulizalisha vipindi vya Tausi, Tahamaki, Kisulisuli pamoja na kipindi cha Papa Shirandula. Papa Shirandula. Amevikuza vipaji kama vile Ashina Kibibi, Amina Ramadhan, Ken Ambani, Roda na Karumanzira. Jacqueline Lidubwi anamkumbuka Kibwana kwa namna speciali alivyomkuza. I'm Jacqueline Lidubwi because of Kibwana Onguso. If it was not for Kibwana, I don't know what I could be. So people tell me you are great producer, I tell them if it was not for Kibwana, I wouldn't be here now. Majuma mawili yaliyopita, Kibwana alihudhuria warsha ya magwiji wenzake katika tasnia ya wanahabari nchini katika shamba la Fred Obachi Machoka, mwanahabari mkongwe. Mwili wake Sean Cardovillis umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti, huku mwili wake Kibwana Onguso mwili wake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali moja mtaa wa Lakisama. Mola aziweke roho zao mahali pema penye wema. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Makiwa kwa familia za wapendwa hao ambao walienziwa.